Amjambo wapenzi watazamaji wetu pale popote mlipo, na wakaribisha kwa programu yetu maalum ya Darubini. Na darubini yetu ya leo inaangazia kuhusiana na masuala muhimu ya jamii, kiuchumi na vile vile maendeleo. Na leo hivi nimewaletea mgeni maalum kutoka Kenya ambaye atatuarifu kuhusiana na utalii, na uchambuzi wetu ya leo itahusiana na uchambuzi ya utalii endelevu barani Afrika, na nina mgeni hapa Joani Ndugu ambaye atatufafanulia kuhusiana nayo. Uh, Karibu. Hebu Asante sana. mwanzo kabisa, hebu ujitambulishe kwa wapenzi watazamaji wetu. Kwa majina naitwa Joan Dungu. Mimi ni meneja kati ya hoteli zilizo kabidhiwa 5 star hapa katika ufuo wa Diani Beach, South Coast of Kenya. Aswa, tukianza na uchambuzi wetu ya siku ya leo. Aswa, hebu tafadhali unaweza kuwapatia watazamaji adhira yako, hasa muhtasari mfupi kuhusiana na uzoefu wako binafsi, hasa kama vile tunavyojua wewe uko katika ile sekta ya utalii. Hebu uzoefu yako kuhusiana na hii sekta ya utalii. Utalii kwangu naweza sema kama ni ile passion. Nililelewa katika boma, wazazi wangu walikuwa watalii na ilikuwa katika ile hali ya kukuzwa, ndio nikapata hiyo interest in tourism, na ndio hata wakati nilipomaliza shule na nikaenda na nikataka kuendelea na masomo yangu, um, nikaamua kuwa nataka kuendelea kukuza utalii katika nchi yetu ya Kenya. Uh, Kulingana na miaka ile yenye nimekuwa katika hii sekta, ni miaka yazidia 15 katika nafasi tofauti tofauti, katika hoteli tofauti tofauti. Hasa naona kwamba uko na uzoefu mwingi sana katika sekta hii ya utalii. Hasa je, umewahi kupata nafasi ya kutembelea katika nchi au hii Afrika Mashariki, na unaonaje hasa utalii katika ukanda huu ya Afrika Mashariki na ufufuo wake hasa katika kukuza utalii? Ili kanda letu la Afrika Mashariki, ukiangalia katika sekta ya utalii tumebarikiwa, na nasema hivyo kwa sababu zile vitu huwa zinaleta watalii hapa kutoka eneo zote za dunia ni vivutio zenye Mungu ametujalia nazo, na namshukuru kwa sababu pia nimepata nafasi ya kuzunguka mataifa yote katika hili kanda la Afrika Mashariki. Wakati wowote huwa naelezea watu kuwa ukatembea katika nchi zilizo katika kanda hili letu la Afrika Mashariki, utakuwa na, kwa kila nchi ufanye, hata kama ni mambo mawili, what we call in tourism signature experiences, ufanye yani mambo mawili katika kila nchi yenye iko katika kanda hii la Afrika Mashariki, utakuwa umejaza what kwa kimombo huwa wanaita bucket list, kwa sababu zile vivutio ziko katika hili kanda la Afrika Mashariki ni zile huwa kwa kimombo huwa tunaita one of a kind. Hakuna mahali pengine katika hii dunia utazipata. So kama mimi ni mtalii na nataka kwa mfano kuja Afrika Mashariki kwa siku kama 12, na kila nipatie kama siku 2 Kenya, siku 2 Uganda, siku 2 Rwanda, siku 2 ama 3 Ethiopia, zile activities zenye nitafanya katika hizo nchi, hata kama ni 2, the only vivutivo katika hizo nchi, lakini ni vile maybe kwa sababu ya masaa na ule muda uko nao, hauwezi fanya kila kitu katika ile nchi. So ukichagua yani yale mambo mawili yanajulikana na hiyo nchi kiutalii, utajaza what kwa kimombo huwa wanaita bucket list, kwa sababu zile activities zinapatikana pale ni one of a kind. Hauwezi zipata katika katika nchi zingine zozote katika dunia hii. Ndio, hasa tunaona kwamba utalii ni sekta muhimu katika maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kiutamaduni kama tunavyoona, lakini tukiona kwamba Kenya ina uzoefu kubwa sana, hasa ni miongoni
mwa nchi za Afrika zinazojenga sifa nzuri katika kukuza utalii. Na hii ni mambo mazuri sana tunayoona. Hasa ni mambo gani ambapo Ethiopia inaweza kujifunza kutoka Kenya katika hii sekta ya utalii? Ni ukweli kuwa Kenya mambo ya ukiangalia katika ile sekta ya utalii, Kenya tuko mbele kidogo kuliko ndugu zetu na dada zetu katika hizi nchi zingine, na unapata kwa sababu ya usafiri within the country umeimarika kabisa. Mtu anaweza kunywa breakfast kiamsha kinywa Nairobi. Nairobi sasa ni the central part of the country. Uchukue ndege lisali moja uende Masai Mara, ufanye safari, urudi Nairobi na uje katika ufuo wetu wa Diani Beach kule dina na ulale katika siku moja. If I look at it, Kenya kenye kimetushikilia sana ni hiyo maendeleo katika connectivity, kama ni barabara, kama ni ndege. Ndio maana mtalii anaweza kuwa na kula kiamsha kinywa Nairobi, achukue ndege aende Masai Mara lisali moja, afanye safari, arudi na kule lunch, arudi Nairobi na alale Diani. Na maeneo haya yote ukiangalia katika map zimeachana sana. Ni safari kama by road ni kama masaa 8, masaa 10 kulingana na ile eneo unaenda. Lakini in Kenya, kama mimi mwenye niko katika sekta ya utalii, niko na a lot of confidence kuwa naweza uzia mgeni kitu kama hiyo na haitamgharimu pesa nyingi. So ukiangalia ule upana wa Ethiopia, hicho ni kitu chenye, na from where I sit naona kinaweza saidia sana panua ama kuongeza watalii katika nchi ya Ethiopia. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu ukiangalia sana pia because of the airline, Ethiopian Airline, yenye huwa inaleta wageni wengi sana pale Addis, wenye wako on transit, na kuna wale wenye huwa wanakuja kabisa hadi. Kama hiyo nchi inaweza kuunganishwa ama kushikanishwa hivyo connectivity wise, utapata hata mtu anaweza eka ile layover ya 24 hours, na katika hiyo 24 hours anaweza zuru maeneo tofauti within Addis, or rather even outside Addis, within Ethiopia basically, na bado arudi airport na apande ndege naende kwenye anaenda. Na nchi yenye imefanya hivyo vizuri, imefacilitate kitu kama hiyo ni Turkey. So Turkey, kwa sababu wako na ndege hiyo ya Turkish Airlines, huwa hata ukitoka bara la Afrika lazima utapitia their capital city inaitwa Istanbul. Sasa ukiangalia katika zile package za Turkish Airlines, huwa kuna package ya 24 hours layover. Sasa hakuna mtu anataka kukaa ndani ya airport for 24 hours. Na ile sababu yenye walitengeneza hiyo ni kwa wale wenye wanataka kuzuru Turkey ama Istanbul for a day, wanawapatia hiyo option. Lakini sasa utapata venye hiyo country imejipanga in terms of connectivity, unaweza zuru hata maeneo outskirts of Istanbul within a day. Kuna train, kuna zile basi. Kama unataka kwenda mbali kidogo, unaweza panda hiyo ndege ya 1 hour, 2 hours, na bado ufanye mambo yako na urudi na upate ndege yako ya kuendelea kwenye ulikuwa unaelekea. So unapata hiyo investment katika connectivity inaweza panua sana, na inaweza pia wale wageni wote wenye huwa wanapitia Addis Ababa kama transit, inaweza wa convert into tourists in a way that wakikuja pale wakichagua ile package ya 24 hours, wanaweza toka airport wazurure, wafanye the city tours and everything. Na wale wenye wanataka kwenda outside Addis pia itawezekana, kwa sababu kutakuwa sasa na hiyo infrastructure ya ndege ama train ama mabasi, na bado warudi na wapande ndege waelekee kwenye wanaenda. Hii ni uzoefu kubwa sana hasa ambapo Waethiopia wanapaswa kuangalia kuhusiana na shirika la ndege la Ethiopia ambapo ni kubwa barani Afrika tunayoona kama vile tunavyoona. Lakini tukikuja kwenye maswali yetu ni kwamba serikali ya Ethiopia imeanza kukuza maeneo ya utalii na vivutio vya utalii katika nchi. Hasa tunaona kwamba majengo yameanza katika maeneo haya, na hayo ni mambo mazuri sana, lakini kinapaswa kufanywa, unaonaje inapaswa kufanywa aje ili kushiriki na sekta binafsi katika maendeleo ya utalii nchini Ethiopia na kama bara pia, haswa
wana mchango gani tunayoona sekta binafsi? Venye naelewa venye huwa serikali inafanya kazi, ukiiweka kwa meza moja na sekta ya binafsi, serikali huwa sana sana inatengeneza zile zinaitwa policies ili kucreate environment yenye sekta ya binafsi inaweza fanya kazi vizuri. Na wanaweza pata what we call return on investment, zile investment zenye wanaweka kujenga kama ni utalii ama vivutio za utalii. Kukiwa na collaboration kama hiyo, serikali itasikiza sekta ya binafsi na mahitaji yao ili waweze kukuza vivutio, na sekta ya binafsi pia itasikiza serikali na kenye serikali inataka kuwasaidia ili waweze kufanya hivyo. Lazima kuwe na lot of collaboration katika sekta ya binafsi na ya serikali, ndio sekta ya binafsi kwa kimombo wanasema inform serikali kuwa ni nini mahitaji yao yanakaa vipi. Kama unataka kujenga hoteli pale Addis, mimi kama mwekezaji katika sekta ya binafsi, ni nini ningetaka serikali inisaidie? Na mambo kama hayo hayawezi fanywa kama wao wako upande ule na si tuko upande huu. Lazima tufanye kazi pamoja, so a lot of collaboration is required between hiyo serikali ya nchi hiyo particularly na wawekezaji katika sekta ya binafsi, ili waweze kuguide, ili waweze kutengeneza sasa environment yenye inaweza ongeza uh, attractions, ama inaweza pia in what kwa kimombo wanasema facilitate ile growth ya sekta ya utalii katika Ethiopia. Ndio, tunaona kwamba kuna dana kubwa katika sekta hii ya utalii ambapo inatarajiwa kama vile ya lugha ya kimombo smokeless industry. Unafafanuaje hii dana ya utalii kama sekta isiyo na moshi? Hebu ufafanuzi yako na maoni yako kuhusiana na hii. Ni ukweli venye unavyosema Emmanuel, inakuwa considered kama smokeless industry, kwa sababu ukiangalia vivutio vingi venye tuko navyo, kama nilivyosema pale awali, ni God given, ni natural. So unapata jukumu letu kubwa kabisa ni kutunza hizo vivutio. Kwa mfano katika Kenya kuna hizi mbuga za wanyama zenye tulipata Mungu alitubariki na mbuga nyingi za wanyama, akatuwekea wanyama pale ndani, na safari ni kama one of the biggest product hapa Kenya kama vivutio vya utalii. Kwa hivyo jukumu letu kama sekta ya utalii pamoja na serikali ni kuhakikisha kuwa tumetunza hivyo vivutio, kumaanisha tusiruhusu watu wakate miti, tusiruhusu watu wajenge pale ndani ili watoroshe wale wanyama, kwa sababu kama wanyama hawako pia watalii hawana kitu cha kuja kuona. Na unapata sasa katika hali hiyo almost 90% ya zile vivutio zetu hapa Afrika Mashariki ni natural, so tunawajibika in a way that lazima tuzitunze ndio ziendelee kuleta watalii. Hebu tukuje kuhusiana na kama vile tunavyokumbuka uliweza kutembelea Addis hivi karibuni, kama vile tunavyokumbuka, na ulikuwa mzungumzaji katika ile wiki ya utalii ya Oromia 2024 mwaka jana iliyopita. Na ni ushauri gani uliotoa kwa Ethiopia wakati huo, na ni jukumu gani shirika la Visit Oromia ambapo ilikuwa mwenyeji na inapaswa kucheza katika kutangaza utajiri wa utalii wa eneo hilo na nchi kwa ujumla? Haswa wana jukumu muhimu sana kutunza na kuonyesha hii mahali pa kuvutio vya utalii. Na maoni yako hapa? Nilikabidhiwa nafasi ya kutembelea Ethiopia na lazima niseme kuwa nchi hiyo Ethiopia is one of a kind, na katika usemezaji wangu katika ile panel tulikuwa tunaongelelea kuhusu sisi kama Afrika Mashariki ni nini tunapaswa kufanya ili tuendeleze utalii katika manchi yetu. Na kitu kimoja kenye nilileta pale kenye nilizungumzia sana pale ni cha kwanza, lazima tutambue kuwa kama nchi za Afrika Mashariki
hatu compete when it comes to tourism. Kenye namaanisha ni kama pale Ethiopia hatuna bahari. Kenya tuko na bahari. So mtalii mwenye anataka kwenda baharini, hata akipenda vipi, akienda Ethiopia, ataenjoy the food, the culture, lakini hatapata ile beach experience yenye ufuo kama huu wetu wa Diani uko nao. So lazima tukae pamoja, tukubaliane kuwa sisi si hatu compete. If anything, tunaweza chukua one or two kenye naweza sema ni unique experiences katika kila nchi na tuweke pamoja kama one itinerary. Ni ile mgeni akija afike Nairobi, anaweza enda Masai Mara aone mbuga, aje Diani ajivinjari hapa kwa bahari, atoke Diani apande Ethiopian Airlines aende Addis Ababa, enjoy the history of Addis, the culture, the food. Atoke pale aende Uganda, aende aone gorillas, aenjoy ule mji wa Kampala unajulikana sana kwa sherehe motomoto. Atoke pale aje Kigali, with Kigali penye wametoka, penye wanaelekea. Atoke pale aende Tanzania ama Zanzibar, kwa sababu kila nchi iko na kitu tofauti kinaweza patia mgeni. So my advice to Ethiopia wakati wa hiyo nafasi yenye nilipewa ni wafungue milango yao kidogo ili waweze kufanya kazi na nchi zingine za Jumuiya la Bara la Afrika Mashariki, ndio tuweze hawa wageni wetu wenye wanatoka katika maeneo mbalimbali, kama wanatoka kule Europe ama Amerika ama hata hapa Afrika, wakikuja Afrika Mashariki wanakuja mahali penye tuko pamoja, tunafanya kazi pamoja, na like I said pale tukitangulia, hata kama mgeni atafanya one experience per country, it is ni zile huwa tunaziita once in a lifetime kind of experience. Aswa, ni mkakati gani mnao katika hii ufuke ya Diani ambapo ni kuhakikisha jamii ya wenyeji wanaozungukwa na mradi hiyo wanahusishwa katika kutunza na pia kuhifadhika na matokeo yake, hasa wenyeji au ile community wanaopatikana katika hali hiyo ya mradi yenu wanapata matumizi gani? So hapa katika ufuo wa Diani Beach tumechukua ile approach ya kufanya kazi pamoja, na huwa tunaiita kwa kimombo ecosystem. Tunaangalia biashara yetu ya utalii hapa kama gurudumu moja, na kwa hiyo gurudumu kusonga lazima kila mtu akuwe involved na asukume upande wake ndio gurudumu lisonge. Katika lile gurudumu utapata community yenye iko hapa katika ufuo wetu is the biggest beneficiary, kwa sababu utapata kama ni makazi katika mahoteli, katika airlines wananufarika, kama ni katika ile hali ya kulisha wageni wetu na kutulisha sisi wenyewe, huwa tuna encourage wao wakuwe kama wa first suppliers. So kama kuna mtu mahali ako na kama shamba mahali anakuza kuku ama mboga, wao ndio huwa tunawapatia first priority kununua, ndio hayo mapeni yabaki katika hii economy ya ufuo wa Diani. So tuliona kila mtu akifanya kazi kivyake, kazi hapa utalii hapa hautanufaika. Kwa hivyo tukaamua kama wale watu wana benefit na sekta ya utalii hapa ufuo wa Diani, tuchukue a collaborative approach na tufanye kazi pamoja, kila mtu asukume hilo gurudumu upande wake. Na ni katika hiyo approach ndio maana Diani imetuzwa miaka kama 10 hivi kama Africa's leading beach destination katika bara la Afrika, kwa sababu ya hiyo kuweza kufanya kazi pamoja katika kuimarisha utalii hapa ufuo wa Diani. Ndio, hasa hebu unaonaje mchango wa utalii kwa uchumi wa Afrika? Hasa tunaweza sema inachangia pakubwa katika uchumi wa Afrika sasa, na ni nini bara hili linapaswa kufanya ili kufaidika ipasavyo kwenye rasilimali yake hii ya utalii? Utalii una manufaa mengi katika bara la Afrika, na cha kwanza huwa watu wanakimbilia yale manufaa ya kimapeni, kwa sababu utalii utapata kwa nchi zenye utalii umeimarika,
utalii huwa unawaletea mabilioni ya pesa in foreign exchange, lakini mapeni kando, utapata kuna kitu huwa kinatendeka katika mtu, katika nafsi ya mtu anapotoka mahali pake penye anaita nyumbani, aende asafiri mahali pengine na arudi. Na hicho kitu kenye huwa kinafanyika huwa kinabadilisha mtu hata katika mawazo na venye anaona dunia kwa jumla. Na hiyo change at that level unapata huwezi pigana nayo hata kabla haujakita mizizi katika nchi zingine. Tayari manufaa yake ni mazito sana, na si kimapeni peke yake, but hata pia the social impact of tourism in some of these countries. Ndio hasa Afrika tunaweza sema ni yavutia au utalii ni fahari yetu kwa Waafrika. Hasa tunaweza sema utalii wa Afrika ni utambulisho wa dunia. Afrika ni asili ambapo safari nyingi unapaswa kufanyika. Na hebu tukiona kwamba kwa mwisho tukitamatisha, ikiwa una ujumbe wa mwisho ya kutimitisha, so tafadhali shiriki na tupe hii maoni yako ya mwisho. Mtu yoyote mwenye ataona hii interview ataweza kujieleza kuwa hata kama alikuwa anaangalia utalii kama means to an end, anataka sahii, I'm sure hopefully amekuwa inspired kuangalia utalii kama si means to an end peke yake, si ati wafanya kitu ndio upate pesa, lakini pia the social impact ya tourism regardless ya nchi gani yenye unatembea ama ni wageni gani unapokea. Kwa hivyo penye nilipo saa hii ningependa kuchallenge kama ni serikali kuu za nchi za bara za Afrika Mashariki ya kuwa wachukulie utalii very seriously. Na kuchukulia seriously ni kusema vipi? Ni kupatia utalii kipaumbele. Ensure that wanafanya kazi na sekta ya ubinafsi kuimarisha utalii katika nchi zao. Kuhakikisha kuwa wanapatia sekta ya ubinafsi incentive, ndio wawekezaji wanaweza kuja wa invest katika nchi zao ili kuboresha utalii, kama ni mahoteli, kama ni airline, hata mashule ya kusomesha watu kufanya kazi katika sekta ya utalii. Sisi kama Waafrika unfortunately huwa hatuzuru nchi katika bara za Afrika. Unapata hata wale wenye wana uwezo wa kimapeni ya kutembea watoke nchi zao, huwa the first priority wanapeana ama huwa wako nayo ni kutoka katika nje ya bara la Afrika. Na hatuwezi kuza utalii bara la Afrika kama sisi wenyewe hatuamini kuwa bara letu iko na vivutio that are world class, iko na vivutio that are unique, iko na vivutio venye hakuna mahali pengine katika hii dunia utapata. So charity, kimombo wanasemanga charity begins at home. Ningetaka kueleza wenzangu, mandugu na madada zangu katika nchi zote katika bara ya Afrika ya kuwa kama uwezo utapatikana, kama unasafiri, kama ni kikazi ama ni kistarehe, na utalii si lazima uwe na mapeni mengi, hata hiyo kidogo uko nayo utapata, hautakosa mahali pa kwenda na kitu cha kufanya. Kwa hivyo si ati tungoje saa ile tuko millionaires ama billionaires kusafiri. Hiyo kidogo yenye uko nayo inatosha kukutoa pale ulipo uende mahali pengine, ujue watu wa eneo hilo venye wanaishi, ujue ni nini unique about hiyo mahali na urudi nyumbani. Na Kenya huwa nashinda nikisema ni tourism is a culture. Ni kitu yenye inafaa kuwa katika our DNA. Na Africa has all the inspiration to make us to want to travel. So ningependa kwa wale huwa wanajiweza huwa wanasafiri mara 2 ama 3 kwa mwaka, at least mara moja ujipeleke katika nchi yenye iko bara la Afrika. Alafu hizo zingine unaweza amua kwenye unataka kwenda. Ndio, Asante. kwa kweli tumepata maarifa mengi sana kuhusiana na utalii.
So Afrika ni nyumbani kwa baadhi ya maeneo ya kuvutia zaidi barani Afrika, na hivyo ni fursa ya kipekee kuimarisha sekta hii na faida yake kwa wananchi. Na tunaona kwamba urembo wa Afrika ni uwekezaji wa kesho, na tumepata maarifa mengi sana kuhusiana nayo. Asante sana kwa muda wako Joan, ndugu manager mkazi katika hoteli ya Diana Beach Resort itwayo Leopard Beach Resort na Spa kutoka Kenya. Asante sana kwa muda wako. Naam, wapenzi watazamaji wetu, ni matumaini yangu mlifurahia programu yetu ya leo ambayo ilikuwa naangazia kuhusiana na utalii na vile vile kukuza utalii katika bara letu la Afrika. Mpaka tukutane na sehemu nyingine, nasema asanteni sana, shukran.